Mimi kwa machina naitwa Simeon Musioli Onduto, na hapa kwetu hatuchaguwai kuona stima tangu uhuru. Hii ndio mradi wa kwanza ambao tumeona na tumefurahi sana kwa serikali yetu kufu, maana imetupatia hii mradi. Watu wengi wamewekewa stima. Mimi ndio nimekuwa nikisimamia hii mradi katika hii kijiji. Tutakuwa na manufaa mengi, maana tutakuwa na hata tingatinga. Sisi ni wafugaji, tutasiaga chakula ya ng'ombe.